Leo wameshinda Katanga wakitangatanga. Wamekuwa Katanga wakifanya nini? Na matusi ambayo haina maana. Na ilikuwa coalition ya waizi. Kaluma, I keep repeating this. We do not know what other leaders like Kalonzo or Musalia or Raila will do to us. Lakini huyu Ruto, we know. Kama kiyo huo. Hawa wengine hatujui vile watatufanya. Lakini huyu tunajua. Kama kiyo huo. Sababu hii katiba imesema, ukisakiwa na ufisadi, lazima hiyo kesi ikuishe baada ya mwaka moja. Sasa kama haya ni ufisadi, unaweza kukubali hii katiba? Tutafinyilia ufinyilia mpaka muda iishe. Kwa sababu kuna makesi inakaa hata miaka 20. Kweli urongo? Hata yako ya shamba unakuta inaenda umenyanganywa, lakini wanahongana makotini, inakaa miaka ngapi? 4, 5, 6, 10. Hata utakufa uwaje kesi haija nini? Hii katiba imesema hiyo kesi lazima ziishe within 1 year. Tuko pamoja? Parliament, National Assembly na Senate, wapitishe, wasipitishe, nyamwino nomu haka elevi yei kwe mwigini. Tuyama na yue. Hii lazima itaenda kwa wananchi.